Na mtazamaji, vyama tanzu vya Azimio sasa vinasema vitampigia debe Kalonzo Musyoka kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao na kutangaza kwamba sasa ndiye kiongozi rasmi wa upinzani. Hii wakisema ilisukumwa na wenzao kwenye chama cha ODM kuamua kujiunga na serikali. Naam, Kalonzo pia akisema kwamba wakati mwafaka umefika kuungana na jamii za Mlima Kenya kumpigia kura Kalonzo. Aidha wamesema watapinga hatua yoyote ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua. Tutaendelea kusimama na wananchi, we remain the loyal people's opposition, kuendelea kuwatetea. Na tunaomba Wakristo mtuombee. Mwenye tumeachiwa sasa na mwenye tunatembea na yeye, because there must be an alternative to the things happening in this country. Na sisi wakaaji wa eneo hili tufungue macho yetu. Sisi tukitembea na Kalonzo tunasema omba Mwenyezi Mungu mapenzi yake yafanyike. Leo tunataka kutangaza wazi Kiambu, kama wako na njia ya kutoa Rigiji jama, kama wako na jama hiyo ya kumtoa, sisi wanaazimio tunasema hawatamtoa peke yake, watoe yeye na Ruto. Wangapi wanasema hiyo? Ya, kwa hivyo hiyo mti ikikatwa wakitaka kuangusha Rigiji na wao pia waanguke.